imenilipa, lakini si pesa mingi. Mingi sana ni ngapi? Na kidogo ni ngapi? Hey. What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa, sasa hukuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, before I introduce my guest, remember this episode is probably sponsored by Baldman Airbnb Kenya. Kama kwa maeneo ya Nairobi, Mombasa, Eldoret, Machakos, the big big cities that you know mazi, Baldman Airbnb got you covered. Tunakupea B&B at a very cheap price from as low as 2,500 to 10,000, inategemea ni one bedroom, two bedroom, three bedroom, hata four bedroom mazi, at a very cheap price. Place ni secure, kila kitu iko sawa. Si ndio hiyo? Tu DM hapo Instagram Baldman Airbnb ama utupigie simu kwa hiyo namba ina run hapo chini ya screen kukupa maeneo safi na secure. So, ladies and gentlemen, tuko na mrembo mmoja hapa, inakuwaje? Poa. Salimia watu wangu. Naitwa Tracy. Ah, waambie Tracy ni nani? Tracy ni yani kama relax. Mbona una panic? Relax. Nakuuliza swali kama student ama okay, career. Mimi sasa hivi mimi ni dancer tu. Umeanza ku dance lini? About 3 years ago. 3 years? Yeah. Oh my god. Nani aliku inspire kuanza ku dance labda? Nilikuwa dance. Nilikuwa kwa nini? Modern Dance High School. Nilisoma. Nilisoma Mawa Girls. Wapi? Mawa Girls. Mawa Girls. Yeah. Ha, mwaka gani ulimaliza? 2021. Eh, yenyewe watoto wa corona. Eh. Aya, so nani una copy nani kwa dance ni yako ama unataka kufanya dance kama nani? Role model wako yani. Role model. Yeah. Ajib Gathoni. Yeah. Kama Ajib Gathoni anapatana na hii video, muongeleshe kwa hivi. Muongeleshe Ajib. So Ajib unani inspire sana na you're my role model. Eh. So unaamini dancing inalipa ama wewe inakulipa? Kama inakulipa, inakulipaje? Eh. Okay. Mimi imenilipa lakini si pesa mingi. Mingi sana ni ngapi? Na kidogo ni ngapi? Hey. Hapo katikati ya 0 to 1 million. Acha hizo bana. Acha hizo. How much? Unataka ni approximate basi. Approximate basi. Niseme between. Eh, sema. Si 0 na 1 million hapana. Tupe figure ina make sense. Ah, 1 to 1 million. Hiyo ni private. Okay, apart from dancing, what else do you do for a living? For a living? I am actually, I'm still in school. So, yeah, I'm still a student. When is today? Wapi? Cooperative University. Kwa gani? Cooperative Business. Mwana biashara? Yeah. Mkikuyu, si ndio? No. Meru? Yeah. Oh my goodness. Tunakaa Meru. Okay. Aya, kwa upcoming dancers wenye nakutazama hapa nje utawaambiaje? They just wakuwe na passion. Anajua dance yetu na dance studio wengine wana dance. Wakuwe na passion ya kudance. Yeah, alafu ukuwe na goal set una dance tu. Una dance according to hizo lyrics as in the feel ndo sasa hiyo dance. Hizo dance style sasa zitoke vizuri. Yeah. Okay, nice. I mean, to wish you all the best, mazi. Keep going, keep pushing. Wewe endelea tu kudance kama hiyo ndio una prefer sana kudance. Keep going, si ndio hiyo? Eh. Yeah. Eh, haya. Ni kabla uende sitakubali uende before ufanye kitu mwenye kila mtu ufanye akija kwa BMW live show. Okay. Haya, angalia kamera waambie. Mbele ni salama. Mbele ni salama. Well, thank you guys for watching. This has been your show BMW live show with me. Archibald Maithia. Remember, kuja. Remember, subscribe, mazi. You're out to 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time. Boom.